Labda huenda watu wengi wanajiuliza kwamba Dogo Founder TZ mbona yuko kimya sana mpaka hivi sasa hajaachia ngoma yoyote, na aliweza kuahidi kwamba mwanzoni mwa mwaka huu 2024 atakwenda kuachia ngoma mpya. Sasa hivi sasa tunaelekea kabisa kwenye mwisho wa mwezi wa kwanza, na watu wengi wamekuwa kijiuliza mbona Dogo Founder TZ haachii ngoma mpya, na maswali yamekuwa ni mengi sana, kwa nini dogo huyu hajaachia ngoma mpya mpaka hivi sasa. Tunafahamu kwamba kupitia kwenye ukurasa wa Instagram wa Founder mwenyewe kuna baadhi ya picha ambazo ziliweza kupostiwa zikionyesha kwamba Founder akiwa location kuandaa video mpya, na ile location ya pande za Nyarugusu kule mkoani Kigoma, wakiwa pamoja na jopo lake zima chini ya director Tolo na management yake nzima, producer Spedi pamoja na meneja wake ambaye anaitwa Z Sound. Sasa wengi wanaendelea kujiuliza nini ambacho kinamsibu Dogo Founder TZ mpaka hivi sasa, kwa sababu kimya kimekuwa kikubwa sana na watu wamekuwa wakijiuliza nini ambacho kimemsibu dogo huyu. Hapo awali tunafahamu kwamba Founder alikuwepo Dar kwa ajili ya taratibu zake na Babu Tale, kuweza kumuita pale na kuweza kumwedi mambo mengi sana, kumfanyia EP ambayo ina ngoma 4, lakini vile vile hata kugaramia video ambayo atakwenda kuifanya. Lakini tukaona kwamba kipindi kirefu kikapita, watu wakaongea maneno mengi, tukamwona Dogo Founder kwa istukizi, tukamwona Dogo Founder Wasafi, Dogo Founder akiwa na media mbalimbali ambazo amefanya nazo interview mbalimbali, watu waliongea maneno mengi sana, mvutano hapa na pale. Tukaona kina Sosopembe, tukaona kina Ntoshigazi pia walikuwepo, tukamwona Nyoshi Elisadati naye pia alikuwepo pamoja na Dogo Founder TZ. Wakaamini labda kuna ngoma ambayo inakuja juu ya Founder na msanii huyo ambaye ni Elisadati. Sasa tunakwenda kukaribia kumaliza mwezi wa kwanza na Founder bado hajaachia ngoma mpya. Lakini tunajaribu kutafuta tuone nini ambacho kimemsibu dogo huyu kuweza kuongea na management yake nzima, lakini bado hatukuweza kufanikiwa kuipata kuweza kuzungumza nao moja kwa moja. Lakini kama Zedi TV tutakuwa tayari kukuletea taarifa zote mbalimbali, na ngoma mpya ambayo inakuja ni Niepushie. Hivyo kuanzia sasa wakati wote labda huenda ngoma hii kawachiwa, kwa hiyo mashabiki wa Founder TZ waendelee kuwa na imani kubwa zaidi kwa msanii wa huyu chipukizi ambaye ana takribani umri wa miaka 14 hivi sasa. Sasa kwa kusubscribe channel yetu, lakini kulike video zetu, kucomment pamoja na kushare, kutakufanya wewe mtazamaji kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu mbalimbali. Hivyo basi nikuombe uendelee kuichagua Zedi TV kila siku, na nikushukuru pia kwa kuendelea kuichagua Zedi TV kama moja chombo chako cha habari.